Kwa wanandoa ni kweli. Najua kuna mwanamke kujizungusha kwa kwenye kitanda na utamu wake bwana, sikudanganyi mtu yes. Na ladha yake. Na ule kwanza huo uzungushaji wa kiuno kwa tendo la ndoa inasaidia kiasi kwamba mwanaume hachoki. Mhm. Yeah. Kwanza hatumii nguvu. Kwa hiyo unapofanya vile ni sawa, yani nyote nafanya ile movements ya tendo la ndoa. Mwanaume haumchokeshi, yani unampa raha kwa kifupi. Mpenzi mtazamaji wa One by One TV, bado tunaendelea na Mama Fati aka Mama Joyce, mama nani? Angel. Mama Angel. Angel. Mama Angela. Ndio. Angel. Angel. Asante sana kwa kunikumbusha. Tungali pale kwa kwenye mambo ya ndani sana au vipi? Mume wako kikushika wapi wewe unapenda sana? Popote. Yeah. Yani hata kumoe wewe unafurahi. Popote. Alafu wewe ushawahi kuona wapi, umewahi kuona kwenye ukimshika mume wako unamfurahisha? Unapomshika popote mimi naona iko sawa. Yeah, okay. Ulisema kwamba unamwamini sana mume wako. Yeah. Hivi mume wako anakamilika asilimia ngapi? Kwanza mume wangu anakamilika kwa vigezo vyote kama mume. Mume wangu kwanza anahudumia familia. Then anapenda familia. Kwa hiyo yani yeye iko tayari kwa kila kitu kwa ajili ya familia yake. Yeah. Au vipi? Hivi unatumia pombe wewe? No. Kitu gani cha unapenda kutumia mara nyingi? Maji ya limao. Maji? Ya limao. Na kwa nini unatumia maji ya limao? Ano yana faida yake kwenye mwili. Alafu naona unazidi kunenepa sana. Kitu gani ambacho unapenda kutumia sana mpaka upate mwili kama huyo? Mwili wangu mimi ni mwili wa natural. Hiyo. Siwezi kusema ngo natumia kitu fulani kwa sababu tangia utotoni mimi ni mnene. Sijawahi katika umri wangu na akili. Sijawahi kupima uzito eti nisikie na kilo hata 50. Tangia nipokuwa mdogo kiasi kwamba nikawa na akili, nikawa na uwezo kwenda kupima uzito, sijawahi kuwa na kilo 50. Hivi kwenye unene wako huyo wote, unavaga shanga ya kiasi gani? Shanga? Shanga naivaa iko sijawahi, shanga ile ambayo nakutana sokoni sijawahi kuongezea. Ina nini? Kwani mezile na kwani ile ile au una umakamba kamba unaongezea? Kuna baadhi sijawahi kuongezea, lakini kuna baadhi ambazo huwa napunguza kwa sababu kwanza shanga zangu nyingi huwa napenda kutumana. Kwa hapa kwa size yangu mimi inakuwa hamna hapa Burundi. Yeah. Lakini kwa Dar es Salaam hasa wa mama ambao wanakwenda, niko hapa nawapenda sana kuagiza. Afu kwa nini unavaa shanga? Napenda sababu ni kitu, yani ni tamaduni. Hasa kwa watoto sisi wa kichwa cha Afrika. Ni tamaduni zetu. Kwa hiyo kuvaa shanga ni kitu cha kawaida. Mume wako na yeye ana kiruhusu kweli kuvaa shanga? Kila mwanamume wote ule anaruhusu, anayejua nini maana shanga, kwa hiyo anaruhusu. Kwenye mahaba inasaidia nini? Kwenye mahaba bwana na utamu wake siambie. Lakini sijajua nini, lakini sasa hata aswa sisi aswa watoto wa kimu wa Kiislamu. Wa Kiswahili. No, kuna Kiswahili, kuna Mswahili na Muislamu. Naweza nikasema wa Kiislamu. Wa Kiislamu. Lazima atakuuliza, "Wewe mtoto vipi una shanga nini?" Shanga. Hiyo ni kawaida kwa sababu najua kwanza mtoto wa kiume anapokuja akute huna shanga, kwanza nakushanga. Yaani kwanza wewe mtoto wa mjini kweli au? Ndio. Hivi unavaa macho mangapi shanga zako?
Napenda njia mbili. Hainaga macho. Njia mbili. Njia. Njia. Napenda mbili. Wangine sio wataalamu wa mambo. Ndio maana tunabatisha batisha tu. Awe si mtoto mjini. Kama ujui basi. Twende hapa hapa kwenye shanga. Yeah. Shanga sana sana inatumika ukiwa wapi? Ano, shanga. Sina ujuzi wa shanga. Lakini ninachokijua tu kwamba ni pambo la mwanamke. Lakini mengine sijui zaidi. Why umesema kwamba inatia feelings? Feelings ya shanga ni nini? Iyo sasa, utakapooa, utajua. Ah, no, mimi nataka tufunze watu. Wewe kama wewe ushaoa. No comments. Seriously? Yes, mpenzi mtazamaji, tuko na Fatikan. Mtoto wa Uswazi. Umezaliwa Buyenzi nadhani? Yeah, 12 namba 6. Hivi umuhimu wa shanga unaweza kuwa ni kunyonga au? Sijui. Lakini na wewe unajua wanavaa kwa sababu ya mapambo, lakini mingine sijui. Vipi kuhusiana na mambo ya kunyonga? Wewe ni mtaalamu? Na, sina utaalamu. Hivi umnyongeaje mume wako? Hiyo ni private. Private yangu. Lakini kweli. As no comment. Ah, why? No, hakuna Mswahili tuambishe. Hamna, sijui. Funguka, funguka. Lakini mimi sidhani kama kuna Mswahili ambaye anaweza kosa kujua kunyonga. Unaulizia nini? Kwa hiyo ni kweli unafanya. Sasa unaulizia nini? Jamani, ananyonga kweli. Yes. Sawa. Lakini mimi nahisi kwamba sio vibaya kwa wanandoa eti kumfanyia. Kwa wanandoa ni kweli. Najua kuna mwanamke kujizungusha kwa kwenye kitanda na utamu wake basi kudanganya mtu. Yes. Na ladha yake. Na ule kwanza huo uzungushaji wa kiuno kwa tendo la ndoa inasaidia kiasi kwamba mwanaume hachoki. Kwanza hatumii nguvu. Kwa hiyo unapofanya vile ni sawa, yani nyote unafanya ile movement ya tendo la ndoa. Kile mwanaume haumchokeshi, yani unampa raha kwa kifupi. Kwa hiyo unamwona na mara nyingi watoto wa kike wanakutana na masomo na makungu sio masomo na makungu kwa sawa tu masijui wanataka na wanani wale. Kama ni wasimamizi sita. Mambo mengi unajua mimi kwa kifupi ni kwamba hata nimezaliwa Buyenzi lakini mazingira ya Buyenzi sijui sana. Lakini tukiingia kwenye mila zetu za ndoa nini? Ukiingia kwenye mila hiyo haikuwahi kutokea. Kwa sababu hiyo tumefundishwa na zingozi nyeupe bwana. Mambo haya. Lakini eti katika mila unajua sio wakati zamani kwa tunaletewa mke babu yako kama ni mtoto wa jirani na umekwenda gizani huko. Lakini haya mambo yalikuwa hayakuwepo. Lakini mambo hayo mazuri. Wewe unasemaje? Na mando iko katika lile kundi kwambia ni moja kati ya vigezo vya kunufaisha ndoa. Ile unaona kinapitishwa katika ndoa yako kinapitishwa hicho kitu. Yes, of course, me. Serious? Kitu akiezi. Wewe akiezi naanzaje unaanza kukosa. Yaani babu kabisa, babu Juma. Kwa faruku. Ndio. Lakini kuna ladha gani pale? Chumvi au sukari? No, sijui. Mimi sikwamba twende kumalizia kipindi chetu, lakini nashukuru sana kwa kweli. Shukrani sana ni kupongeze kwa kuwa umetufunza vitu vingi sana. Sijui kama kuna kitu ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao hawanyongagi, hawavagi shanga na babu pale wanapenda kumwachia na kutia nafasi. Ningependa uwafunze kidogo kama wewe Fati. No, mimi mwenyewe bado mwanafunzi, siwezi kumfunza kitu mtu. Basi ujuzi wako kwa unafikia? Sina ujuzi wote. Mama. Au labda niseme kwamba hivi, yoyote yule anayehitaji kufanya mambo, anaweza kupata somo kamwelekeza, na ndio maana tumeambiwa kwa binti anapotaka kuolewa lazima ashikane. Zamani ulikuwa unamchukua shangazi. Sijasahau na bibi za baba au mama sikumbuki. Lakini sasa hivi kwa sababu nakutana mtu kama mimi nakuwa si nakutana babu washakufa bibi washakufa ndio maana masomo na makundi walikuja. Kwa hiyo so
masomo na Kungu ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufunza kisi gani ya kwenda huko na kokwenda kuweza kuilea ndoa yako. Wewe somo wako ni nani? Mimi ashafariki bwana. Alikufunza nini katika haya mambo? Alinifunza mengi, mengine ni binafsi. Shukrani za dhati zije kwako mpenzi mtazamaji wa One by One. So kama ndo bado unatizama video zetu, tafadhali na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na vile vile kama una marafiki warushie, kwa sababu usije kufaidika peke yako. Niite Basam OG kutoka One by One TV. So nyuma kamera fundi mitambo, mkali wa video, mkali wa screen, muite Baker Boy. Mfollow kwenye Instagram yake, andika Isa Bakari kutoka One by One TV utampata. Shukrani za dhati, asanteni.